kitu niliona baya jana, ile rafiki yangu my colleague Alfred Keter walisema hii chama ya UDA ni chama iko na free and fairness, lakini yeye alishinda kura, lakini yeye sadiku yeye amepewa the second person. Arabu wao watu ndio pati ndio leo wanataka akuwe president ya Kenya. Mtakubali hiyo kweli? Imagine unyang'anya mtu ticket. Hata kama wako na kiraji, lakini mtu ameshindwa, si raia ndio wanataka hiyo mtu. Sasa yeye ndio anaenda kupiga kura nani kweli? Hapana, hatuwezi kuenda na hiyo njia. Wacha tukue free and fair to everyone. Wapo wanasemeana ama pastors namna gani? Bila tuko namna hiyo inaweza kuwa tumekosana in one word another. Lakini ikifika wakati watu wanasemeana, si tusameane kama tumekosana? Tunasameana kwa sababu huwezi kuweka kiraji kwa kila mtu. Sasa sahii hatu kwa sababu alikuwa amekutuzu wakati fulani, sahii amekuja kwako tena unaendelea kumfinyiria chini. Hiyo sio ni mbaya? Kwa hivyo